Kazia taarifa nyingine, huku Waislamu wakiendelea kuadhimisha mwezi mtukufu wa Ramadhan, viongozi wa dini hiyo wametoa wito kwa Waislamu kuwasaidia wasiojiweza katika jamii, hususan wakimbizi wa ndani kwa ndani wanaokumbana na changamoto mbalimbali. Wakizungumza kwenye hafla ya kuchangisha pesa za kuwasaidia wakimbizi wa kambi ya Dadaab iliyofanyika hapa katika kaunti ya Nairobi, viongozi hao wamesema pana haja ya kutoa msaada wowote kwa jamii isiyojiweza katika juhudi za kuwaleta Wakenya pamoja wakati huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika hii Ramadhani, fanya kila jambo ambalo kwamba ukilifanya inaonyesha unamuogopa, unamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusidanganye, tusiibe, tusizini, tusinywe pombe, tusivute sigara, tusivute bangi, na haya Ramadhani kisha tuyawache kabisa. Viongozi wa Kiislamu ambao hawajajitokeza, tunasema tunasihi wajitokeze, wasaidie, wasaidie kwa upande ya serikali pia, watetea hawa refugee, wasaidie wapate angalau wapate kitu ambayo ni basic. This is the blessed month of Ramadan where we are encouraged to actually give. So it is the best time for anyone to give. Bringing together Kenya's business sector to support refugees, especially those refugees who are resident in Dadaab refugee camp, where we are trying to raise support to provide clean water and water and sanitation for families.